Shukran na karibu kwa habari za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa kisiasa wamemwomboleza Mama Sarah Obama kama mama mkakamavu. Mama Sarah aliyekuwa nyanyake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, kaunti ya Kisumu. Sarah Obama amefariki akiwa na umri wa miaka 99. Kwingineko, zaidi ya wagombea 10 wa uchaguzi mdogo eneo bunge la Bonchari wanatarajiwa kuwasilisha hati zao leo katika ofisi za IBC kaunti ya Kisii ili kuidhinishwa katika orodha ya wagombea kiti cha ubunge eneo hilo. Teresa Bitutu, mkewe John Oro, aliyekuwa mbunge wa Bonchari, ni mmoja wa wagombea hao. Bitutu anagombea na tiketi ya chama cha UDA. John Oro aliaga dunia tarehe 15 mwezi Februari mwaka huu katika hospitali ya Aga Khan baada ya kuugua kwa muda. Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi Mei. Kando na hayo, mahakama zitakuwa zikiendesha shughuli zake kidijitali baada ya kaunti 5 ambazo ni Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru kufungwa kwa muda usiojulikana kama njia mojawapo ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona nchini. Kwenye ilani kwa maafisa wote wa mahakama, kaimu jaji mkuu Filomena Mwilu amesema kesi yoyote ambayo itahitaji kusikilizwa itafanywa hivyo kwa njia ya mtandao. Katika kaunti ya Nairobi, kujaza fomu kwenye mtandao itakuwa inafanyika kila siku ya wiki kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana na kuanzia saa 8 hadi saa 10 alasiri. Vile vile Mwilu amewahimiza maafisa wa mahakama kupokea chanjo ya COVID-19. Hatimaye meli kubwa iliyokuwa imekwama katika mkondo wa maji wa Suez tangu Jumanne wiki iliyopita imefanikiwa kuelea tena majini. Video iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii Jumatatu imeonyesha meli hiyo ikielea kwenye kingo za mkondo huo na kufungua njia. Kufanikiwa kuelea tena kwa meli hiyo kumetokana na juhudi nyingi zilizojumuisha meli zingine na mashini za bandari. Mkondo wa maji wa Suez ambao unapitia nchi ya Misri ni moja ya njia yenye shughuli nyingi za kibiashara. Takriban 12% ya biashara duniani zinazotumia njia ya meli hutumia mkondo wa maji wa Suez ambao unaunganisha bahari ya Mediterania na bahari ya Shamu na ndio yenye njia fupi zaidi kati ya bara Asia na bara Ulaya. Hizi ni habari za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga.